mfalme. Ndio maana tunakuinua tena asubuhi ya leo. Tunasema asante Bwana maana unastahili. Tumshukuru kwa uweza wako na neema yako ambayo ametupa asubuhi ya leo. Ee Mungu wetu na Mungu wa rehema na Mungu ketie mahali pajo palipoinuka sana. Wewe ndiye Mungu tukitazama kwa siku nyingine hii ambayo ni siku mpya. Ni asubuhi ambayo Mungu umetuweka tena kwa mara nyingine mahali hapa Bwana. Na zaidi Mungu tukuenda katika kunyenyekea kwetu. Na zaidi Bwana tukitazama wewe Mungu ambayo unatosha katika maisha yetu. Ni wewe Mungu ambaye umetupa kibali tukaweza kuona siku nyingine hii mpya. Tukaweza kuona Bwana kila jambo likitembea katika neema yako. Na zaidi Bwana tunakuinua Mungu mfalme wa mbinguni asubuhi ya leo. Tukikuadhimisha, tukikushukuru, tukisema asante kwa sababu umetupa kibali Baba kuwepo mahali hapa Bwana. Na zaidi Mungu tulipovuka toka siku ya jana kuingia katika siku ya leo. Bwana mfalme wa mbinguni tunaikabidhi hata siku hii ya leo ambayo umetuandalia wewe Mungu mfalme wa mbinguni tukaweza kutoka gizani na kuingia katika nuru e Bwana mfalme. Asante Mungu Baba kwa sababu umekuwa pamoja nasi usiku kucha, umetulinda, umetupigania, umetuongoza e Bwana, umetukingia hatari na majaribu na nguvu za giza na mapepo na nguvu za kichawi na roho za kuzimu zimeshindwa na magonjwa na hatari na kila namna vyote vimeshindwa. Na sisi asubuhi ya leo tunakwenda kinyume na maroho machafu ya nguvu za giza na mapepo, mikosi, nuksi, balaa, roho za ukataliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakwenda kinyume na roho ya mpinga Kristo asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na vyote vinavyozuia baraka, mikosi, vikwazo vya kila namna, roho za machozi, roho za machungu, roho za mateso, shida, taabu, aza zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Mungu alisema kwamba tujipe moyo kwa sababu wewe umeushinda ulimwengu e Bwana. Katika injili ya Yohana sura 16 mstari wa 32 na 33 tunaona Bwana ni upendo wako Mungu ambavyo hata leo tukaweza kuonana mahali hapa tulipo. Tumeona Bwana ni ushindi na zaidi ya kushinda. Na saizi Baba wapo wengine wanakimbilia kazini, wengine wanakimbilia maofisini, na wengine wanakimbilia biashara, wengine wanakimbilia kazi mbalimbali ambazo Mungu asubuhi leo ambavyo Mungu mfalme wa mbinguni wakikuhitaji e Mungu mfalme. Na saizi Baba tunaomba Mungu kawe pamoja nasi katika asubuhi ya leo na katika ibada hii ya leo Mungu wa rehema. Na zaidi Baba wapo wengine saa hizi wamejiandaa kusikia kupitia sauti ya radio upendo, na wengine kusikia TV online, na wengine kusikia kupitia TV upendo. Na zaidi Bwana na wengine wanaosikia maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi e Bwana. Asante Baba kwa sababu Mungu asubuhi ya leo wote na wakabidhi mikononi mwako e Bwana. Na zaidi ukawafungue masikio yao, ukafungue mioyo yao e Bwana, na ukawafunika katika damu yako inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Na zaidi tukikumbuka mchungaji ambaye atakwenda kuhubiri asubuhi ya leo Ibrahim Gibole, Mungu mfalme wa mbinguni ukampake mafuta yako mabichi. Baba ni chombo chako ambacho asubuhi ya leo umekiandaa na ujumbe wote aliobeba. Mungu Baba mfalme wa mbinguni ukampe maono na mafunuo katika ibada hii.
Asante Mungu Baba kwa sababu umetupa utayari na ndio maana tumeacha vyote tumekuja kwako. Na zaidi Mungu formwa mbinguni tutembele katika ibada hii. Tamalaki e Bwana, tuinue tena kwa kiwango kingine. Baba tupiganie kwa kila jambo, vita vyote vinavyoinuka juu ya maisha yetu, katika biashara, katika mahali na mahali. Wewe Mungu Baba kaonekane na ukazirike kwamba ni wewe ni Bwana. Baba asante kwa sababu umetupa uhai, umetupa uzima, umetupa nguvu. Hata leo hii Baba mfalme na umetupa siku ya leo hii, Baba itakase e Mungu, na tunaikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Na zaidi Baba tunapokanyaga popote, tukanyaga nyayo zako e Bwana, ambavyo Bwana mpale msalabani ulishinda vita, ulishinda mauti, ulishinda kifo, ulishinda dhambi e Bwana, maana kupigwa kwako sisi tumepona. Na zaidi Baba siku ya leo tunaamini unakwenda kutufuta machozi, roho za usumbufu na roho za kutabisha mahali na mahali, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na zaidi Bwana naalika uponyaji mahali hapa Bwana, ukaponye mioyo yetu na akili zetu na ufahamu wetu. Na wengine Baba mfalme wa mbinguni wanajiandaa kuelekea mahali na mahali e Bwana, wakiomba Mungu kawafanikishe kwa kila jambo. Na zaidi Mungu naweka mikononi mwako asubuhi ya leo nchi hii mikononi mwako e Bwana, ukatembee katika nchi yetu tukawe na amani. Na zaidi na Mungu wa mbingu na nchi, tunamweka rais mikononi mwako asubuhi ya leo, pamoja na makamo, pamoja na waziri mkuu na vyombo vyote vya serikali na ulinzi, wote na waweka mikononi mwako asubuhi ya leo e Bwana. Ninaamini kwamba ni wewe Mungu ambaye hakika unajua juu ya nchi yetu e Bwana mfalme. Na zaidi tukitafakari, kuna wengine tunaishi nao katika mipaka yetu hawana amani Mungu mfalme mbinguni, tunaamini na wao wakapate amani asubuhi ya leo Bwana. Baba asante Mungu mfalme mbinguni, na kabidhi mipango yetu na ratiba zetu asubuhi ya leo. Na zaidi Bwana katuonekanie mara kwa mara, mara kwa mara, na sehemu na sehemu. Na zaidi sisi wenyewe bila hivi wewe sisi hatuwezi e Bwana. Na zaidi nikikabidhi dayosisi yetu ya mashariki na pwani mikononi mwako Baba, utembelee Bwana mfalme mbinguni dayosisi yetu. Na zaidi ukaseme nasi asubuhi ya leo Bwana, tupe utayari wa kutumikia katika madhabahu yako. Na zaidi Baba tuseme nini Mungu, hatuna la kusema bali tunakurudishia sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi. Asante Mungu Baba kwa sababu umetupa utayari, asante kwa sababu umetuweka wewe mahali hapa, asante Mungu kwa sababu neema yako itutoshe Bwana, kwa sababu Mungu tunaamini kwamba ni wewe umekuwa pamoja nasi Baba. Hata zama hata watoto ambao Mungu anakwenda mashule, vyuo na sehemu mbalimbali, na saa hizi Baba anajiandaa na mitihani ya form 4 na mitihani ya form 2 e Bwana mfalme. Na zaidi Mungu kazidi kuwapa ufahamu na kuwapa kumbukumbu, memory yote katende kazi katika jina la Yesu. Maroho ya kuzimia toka, maroho ya kipepo toka, ya kukamata watoto ili wasishinde mitihani, ili wachanganyikiwe toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawafungua katika vifungo vya kila namna. Ninaamini kwamba siku ya leo Bwana Mungu unakwenda kuwa pamoja nao e Mungu mfalme. Na zaidi Bwana wakiingia hatari, wale wote wanaosafiri kwenda ndani ya nchi na nje ya nchi, na wafunika katika damu yako, na vyombo vyote wanavyotumia kusafiria vya anga, bahari pamoja na nchi kavu, na vifunika katika vyote katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Roho za mauti, roho za misiba toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu Baba kwa sababu wewe ni mwema siku zote, tena unatupenda, tena unatupenda upeo. Na tunapoanza Mungu Baba tuwe pamoja na wewe, katika jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Bwana, oh,
naomba na kwa ajili ya watoto ambao ni form 4 watafanya mtihani kuanzia tarehe 4 na pia kwenye tarehe 11 form 2 na wao wataanza mtihani. Kwa kweli tuwaombee. Amen. Tuwaombee sana. Roho ya kufeli, roho ya kukata tamaa, roho ya kuchanganyikiwa, wengine wakiingia darasani wanachanganyikiwa, memory yote inatoweka. Wengine huwa tunavisikia vipande vipande fulani huwa vinatokea tokea juu ya mashule fulani. Sasa huyo shetani akome katika jina la Yesu. Achie watoto na roho zile zinazofuatilia zingine za uko uko zishindwe katika jina la nani? La Yesu. Amen. Ile mindoto mbaya mibaya ile ishindwe. Bali Roho Mtakatifu tunayofundishwa sasa anayetufundisha aendelee kutupigania katika jambo. Amen. Na hivi sasa nikaribishe praise team. Turudi hapa tena. Tumsifu Mungu. Imba kidogo haka kapambia mlikuwa tumemaliza sasa hivi. Kama nibariki sana. Mtakatifu, tunajiachilia kwako asubuhi hii, tunakutukuza kwa namna ambavyo unashughulika na maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unashughulika na vikao mbalimbali kama baraza hili la kwako Bwana, kukusanyika kukusikia wewe ukiwa mwalimu, ukiwa kiongozi, ukiwa unajua njia zote ambazo tunatakiwa kwenda. Tuko mbele za uso wako Roho Mtakatifu, nami Roho Mtakatifu nisaidie kusema cha kwako, kufanya cha kwako. Elezea sawa sawa Roho Mtakatifu, unajua kila mmoja anavyokuhitaji, lakini zaidi sana unajua namna ambavyo ukiongoza maisha ya mtu. E Bwana, tunavyobadilika, tunavyokuwa, e Bwana, utusaidie Mungu liye hai. Sema nasi mfalme mwema, sema nasi Mungu liye hai kwa jina la Yesu Kristo. Uaminifu wako na nguvu zako zithibitike kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, tumekusihi na kukusihi uthibitike katika maisha yetu. Pokea sifa, pokea utukufu, wewe uliyetuamsha na kutulinda na kutukusanya katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Niombe ukae kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa utetezi wake. Kutulinda usiku wote si mwepesi. Bwana asifiwe sana. Siku inavyoisha unakuwa na mambo mengi sana, lakini Mungu anakutetea, anakuamsha, anakukusanya, unapata neema ya kufuatilia redio, kusikiliza mafundisho, na unapata neema kukaa kama hapa. Wengine wanatafuta kukaa kusikiliza wanakosa, lakini Mungu amekupa hiyo neema. Bwana asifiwe sana.
siku kidogo tulikuwa tuna ratiba ile ya Pendo Radio mpaka karibia saa 8 usiku. Kwa hiyo nyumbani hatukupaona. Bwana asiwe sana. Kwa hiyo ni furaha sana, ni furaha sana kumtumikia Bwana ungali hai. Kuna wakati zitakuja nyakati ambazo kuna vitu tutatamani alafu uwezi. Ni vizuri kuwekeza sasa ukiwa mzima, unakuja Morning Glory unaamka, wekeza. Kuna wakati labda hujui, unaweza kuwa unatamani nibebeni nipeleke Morning Glory, watu wakwambia tumechoka, tuna ratiba. Sasa angalau useme siku za uhai wangu, za uzima wangu nilifanya kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Fanya ukiwa mzima. Amen. Tunaendelea kuangalia umuhimu wa Roho Mtakatifu na hasara, umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu na hasara zilizopo pale ambapo Roho Mtakatifu hajapewa nafasi. Umuhimu. Na kichwa hichi kilibebwa na kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14, Biblia inaposema waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Wote waongozwao na Roho, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio hao ndio wana wa Mungu. Maneno hayo ukiyasikiliza vizuri, angalia, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu. Kuna wengine wanaongozwa. Hakuna mtu anayetembea bila kuongozwa. Kuna wengine waongozwa na Roho wa Mungu na roho mwingine. Anasema hao wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Amen. Sio walio na Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu nimesema, lakini Roho Mtakatifu hajapata nafasi ya kukuongoza. Hujawahi kutembea na mtu, nakumbuka rafiki yangu mmoja hivi. Hujawahi kutembea na mtu unatembea naye njia moja, alafu wewe ndio unajua unapoelekea, wewe ndio unajua. Sasa unapotembea kila saa yeye yuko mbele. Alafu saa nyingine kuna mambo anaelezea, kuna watu unaweza kuwa unaelezea jambo, alafu wao ndio wako mbele. Sasa ingine mimi nanyamaza. Sasa mimi naanza kuelezea, mimi ndio nafahamu. Wangapi washakutana na watu wa jinsi hiyo? Aha. Kumbe mmenielewa vizuri. Kwa kuna watu wanaweza kuwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa kweli wangetamani wao ndio wamuongoze Roho Mtakatifu. Yaani kuna mahali wanasema wanamuuliza Roho Mtakatifu, mahali pengine hawamuulizi. Na mahali pengine wanataka Roho Mtakatifu hata Mungu, wakati mwingi sana tunamuomba Mungu. Kama vile tunampa maelekezo. Umesema Mungu katika Yohana ngapi ngapi? Unamweleza Mungu, unamweleza. Alafu kuna wakati Mungu ndiye anataka akueleze, haupo. Yaani wewe unaenda yeye akuelekeze pale ambapo unamhitaji. Hapana. Mungu anataka sisi atutumie yeye apendavyo. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie maeneo hayo. Leo nataka nikushirikishe kidogo muonekano na utendaji wa Roho Mtakatifu. Muonekano na utendaji wa Roho Mtakatifu. Tulipotoka ni parefu sana, tunapoenda ni parefu. Namna ya kufika Mungu tu atatusaidia. Lakini ni chomoe kipande hiki nisirudie nyuma sana. Uonekano na utendaji wa Roho Mtakatifu. Katika kichwa hicho kinachozungumza habari ya umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu na hasara iliyopo asipopewa nafasi. Sasa tuangalie uonekano mbalimbali na namna ya utendaji wa Roho Mtakatifu kutokana na uonekano wake. Sasa ninavyo mistari michache hapa ambayo nitakushirikisha siku hii ya leo asubuhi hii, Mungu akitusaidia mpaka zile dakika tuingie kuomba. Roho Mtakatifu anaweza kuonekana kama moto. Kama moto. Tunajua alitokea kama ndimi za moto katika kitabu kile cha Matendo, lakini anaweza kuonekana kama moto, ndio mkazo wangu. Na Roho Mtakatifu sio wa Agano Jipya, toka Agano la Kale alikuwepo. Anapotokea kama moto, moto unaweza kutumika kuhakiki. Moto unaweza kutumika kutakasa. Moto unaweza kutumika kuthibitisha. Moto unaweza kutumika kuhakiki. Moto unaweza kutumika kutakasa. Moto unaweza kutumika kuthibitisha. Angalia Mambo ya Walawi sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza. Mambo ya Walawi sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema kwenye Mambo ya Walawi sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza. Anasema na Nadabu na Abihu wana wa Haruni
Wakatoa kila mtu chetezo chake. Wakaitia moto ndani yake. Wakatia na vumba. Nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Tumeona hapo watu wa Mungu. Hawa watu wameingia kanisani. Ni kama wameingia kutumika kwa Bwana. Alafu walipoingia wakafanya sadaka tofauti na maelekezo ya Mungu. Mstari niliokuwa na utafuta sikupata hapo kwa haraka. Lakini walipokuwa wanaingia kufanya hicho walichokuwa wanafanya cha sadaka, moto uliotoka ulikuwa ni moto wa kigeni, yani moto kinyume na maelekezo ya Mungu. Maana yake ni nini? Kama kuna moto wa kigeni, ulikuwa kuna moto ambao Mungu alikuwa ameelekeza watu wanapotoa sadaka kwenye madhabahu, huo moto ndio unatakiwa kutoka. Sasa hawa walipoenda wakafanya tofauti. Kama ni Roho Mtakatifu wakafanya roho mwingine. Kwa hiyo Mungu alikasirika, hakufurahia hawa watoto walichokifanya, hawa watoto wa kuhani. Wametoa moto lakini sio moto wa Mungu. Au wameongozwa na roho lakini sio roho wa Mungu. Mungu akawakatalia. Kwa nini? Biblia inaeleza kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 29. Waebrania 12 mstari ule wa 29. Neno la Mungu linaeleza pale kwamba maana Mungu wetu, mstari ule wa 29 anasema, basi kwa kuwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu tulie naye, Biblia inasema ni moto ulao. Ni moto ulao, wanapokuwa wanaenda kutoa sadaka, Mungu alipita na moto, akala ile sadaka kuthibitisha kwamba ameipokea. Waibrania sehemu kubwa sana imeelekeza au imeeleza mambo ya kutokea kwenye historia, yani kwenye agano la kale. Alafu ndio kuna sehemu inaleta mambo ya agano jipya. Lakini Waibrania imejikita pia kutufunulia mambo ya agano la kale yaliyofanyika. Kwa hiyo anasema Mungu wetu ni moto ulao. Yeye ambaye anashughulika na sadaka zinazoletwa, anazithibitisha, anazihakiki. Kwenye mambo ya Walawi walipopeleka sadaka, badala ya Mungu aliye hai kuthibitisha, kilichotokea ni tofauti. Mungu akawaonya wale watu. Katika Waebrania 12:29 anaeleza sifa za Mungu, huyu Mungu katika nafsi tatu hizi, kwamba yeye ni moto ulao. Hupita kuhakikisha, hupita kuthibitisha, hupita kutakasa. Kwa hiyo watu wanaomwamini Mungu, kuna vitu huvielewi sawa sawa. Unapomkaribisha Roho Mtakatifu, anaweza akapita kama moto. Na sijui kama umeshawahi kukumbuka au kuelewa, kuna wakati unaposimama na Mungu hata katika utumishi huu, kama Roho Mtakatifu anahimiza kitu hicho kufanyika, unasikia kama moto usioweza kuzima, unalazimishwa kufanya hiyo kitu. Roho Mtakatifu anakuthibitisha kwamba fanya hicho kitu, kwa hiyo anapita kama moto ndani yako. Kwa hiyo hauna namna ambavyo unaweza kukaa kimya. Bwana asifiwe sana. Na kueleza hivi, kuna vitu ambavyo tutakapokuwa tunaendelea kusoma masomo haya na kuomba, vitakutokea. Kwa hiyo vinapokutokea, Mungu anakuthibitisha kwamba yeye ndio yuko kazini ndani yako akitaka ufanye jambo. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya tatu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya tatu. Nataka nisome ule mstari wa 11. Alafu tusome mstari ule wa 15. Wakorinto wa kwanza sura ile ya tatu. Mstari ule wa 11. Alafu nisome ule mstari wa 15. Ili tuende vizuri, hebu nianze ule mstari wa 11 mpaka wa 15 yote. Mstari ule wa 11 mpaka wa 15 wa Korinto wa kwanza sura ile ya 3, mstari wa 11 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema kuanzia ule mstari wa 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Paulo huyo anahubiri kwa Wakorinto. Anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto. Na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Mstari wa 14. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea
atapata hasara. Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Simama hapo. Mkikumbuka maneno haya, Paulo alikuwa anafanya kazi ya injili, anafika sehemu anahubiri injili, anaondoka, anafika sehemu anahubiri injili, lakini alikuwa ni mmoja wa majasiri wa injili, kiasi kwamba wakati mwingine alikuwa akihubiri, watu wakija akivuruga, anasema injili halisi ni hii. Amen. Mtu akihubiri injili tofauti na hii, huyo sio atoki kwetu. Alikuwa na maneno makali kabisa Paulo kwa jinsi alivyotaabikia injili. Wakati fulani alisema yeye ni mfungwa wa Kristo. Kwenye maeneo haya anasema yeye kama mjenzi, ukianzia ule mstari wa 10 anasema kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi. Yaani toka wa Korinto imeanza, aliyekuja kuhubiri injili huku kwa mataifa, mimi ndio mkuu wenu hapa wa wajenzi, nimekuja kusimika kazi ya Mungu hapa. Anasema naliweka msingi, yani nilianza kusema habari za Yesu hapa. Hasa muangalie, kuna watu wengine wanaokuja kusema habari zingine, muangalie sana. Anasema kwa maana hii habari ya Yesu niliyoweka ndio msingi. Kwa muhakikishe hata napoondoka mnapandisha vitu vya maana. Umesikia habari za wokovu, hakikisha unapandisha vitu vya maana ndani yake. Wakija wahubiri wengine wakisema tofauti, ndio anasema kama mwingine akija akiweka manyasi, akiweka mbao, akiweka sio vitu gani, hiyo kazi yake itapimwa. Kipimio ni moto. Bwana asifiwe sana. Turudi kwenye imani ya mitume ambayo tulianza nayo siku ya kwanza. Tunaposema imani ya mitume ina mafungu matatu. Fungu la kwanza, namwamini Mungu Baba Mwenyezi. Fungu la pili, namwamini Yesu Kristo. Fungu la tatu, namwamini Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu anashughulika na mambo kadhaa. Moja pale kwenye imani ya mitume anasema anashughulika na ushirika wa watakatifu. Kuhakikisha watakatifu wana ushirika, wanakusanywa, wanakuwa shirika. Alafu anaeleza kwenye imani ya mitume kitu kingine, anasema anatunza kanisa moja takatifu, kanisa lisilochanganywa. Kanisa takatifu ni ile lililokaa kwenye neno, kwamba Yesu alikufa akafufuka na tuna safari ya mbinguni bila mashaka. Bwana asifiwe sana. Alafu anazungumza mpaka ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Kwa Roho Mtakatifu anatunza kanisa, analifuatilia mpaka uzima wa milele. Kwa hiyo hapa Paulo anasema nimefanya kazi ya Mungu. Na kuna watu wanakuja wanahubiri vitu hapa. Mpimaji, mthibitishaji wa kazi ni Roho Mtakatifu. Wewe mtu akikupinga na injili usipate shida. Mwambie Roho Mtakatifu, thibitisha hapa. Cha kwako, hiki ni cha kwako au sio cha kwako? Bwana asifiwe sana. Wahubiri hamwezi kujua. Lakini ukiwa unakaa kwa Mungu na unafanya kazi ya Mungu, usipambane na mifumuko ya watu wanaosema wanahubiri injili. Usipambane. Cha Bwana kitajidhihirisha. Maana Roho Mtakatifu ana kawaida ya kukagua kazi yake. Anasema kama moto ukipita, ukipima hicho kitu kikibaki, tutajua injili uliyopokea ni ya kweli. Ni ile ambayo ilianzwa msingi wa Yesu, alafu umepandishia sawa sawa. Na kama kitu ambacho amekuja kukupandishia haijalishi kina uzuri na utamu kiasi gani, unapomruhusu Roho Mtakatifu kukuthibitishia, anakuambia hapa unapoenda sio sawa sawa, sio injili ya kwangu hapa, sio injili ya kwangu. Unajua kuna watu saingia wanasema mchungaji nitajuaje habari ya manabii wa uongo? Usipate shida, weka na Roho Mtakatifu. Usikae na vigezo vyako. Ah, kwamba ikitokea ni kweli, wapo manabii wa uongo wanafanya inatokea. Kwa kigezo hicho unafeli. Ila kwa Roho Mtakatifu unafaulu. Haleluya watu wa Bwana. Roho Mtakatifu ni kama moto. Utendaji wake ni kama moto. Lakini eneo la pili uonekano na utendaji wa Roho Mtakatifu kama mafuta. Kama mafuta ya wakfu. Kama mafuta ya wakfu. Nasema haya ili Mungu akuwezeshe uwe unayachukua unapotembea na Roho Mtakatifu, unapomruhusu. Kuna vitu atapita kama moto kukusaidia, kwa kuwa anakuongoza, atakuthibitishia, atakutakasia, atakuletea kwamba hiki ni sahihi. Lakini Roho Mtakatifu kama mafuta ya wakfu. Wakfu. Hapa niseme kidogo wakfu. Wakfu ni kitu ambacho kinatengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu peke yake. Sasa wakati mwingine una shughuli yako, una nyumba yako, unataka iwekewe wakfu. Wakati mwingine unakuta mtu ana gari yake, anasema mchungaji naomba niwekee wakfu. Yaani kukuwekea wakfu ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Asipande umo mzinzi,
Mwasherati, usiende nayo disco. Yani ni kwa ajili ya utakatifu vitu vya Bwana tu. Hasa kuna watu kweli sisi ni wa Bwana. Wewe mwenyewe unaweza kuwa wakfu, ukawekwa wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna mahali tunajua hatutakuona kwa sababu wewe umewekwa wakfu. Kama ukienda unaenda kubadilisha yale maeneo kwa sababu wewe ni wakfu. Amen. Ukiweka gari yako wakfu, mtu anayeingia kwenye gari muulize na ujue ni nani. Ukiweka nyumba yako wakfu, kuna vitu utavikataa mahali pale visikae kwa sababu ni wakfu. Ama sivyo mwingine anasema naibarikie, naibariki. Njooni mnibariki nyumba yangu, muibarikie nyumba yangu. Hiyo nakuelewa. Lakini wakfu ujichunge. Na ndio maana hivi vyombo vya kanisani vikiweka wakfu, huvikuti hata siku moja vinapiga mziki maeneo mengine yasiyo ya Mungu. Utasikia baraza limekuja kwa ukali, viongozi wa vikundi, mchungaji wanasema haiwezekani vyombo vyetu viende sehemu fulani. Wakfu ni kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hiyo tunapozungumza Roho Mtakatifu kama mafuta ya wakfu, mtu anaweza kuwekwa wakfu. Hebu angalia Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 na tutaangalia Luka sura ile ya 4 mstari wa 18 ambao tuliangalia jana. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 13. Samueli wa kwanza mstari sura ile ya 16 mstari ule wa 13. Ndugu yetu hapa aitiwa mafuta ya wakfu. Mstari ule wa 13 Biblia inasema hivi: ndipo Samueli akaitwa pembe yake mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitwa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Biblia inasema Samueli alienda kwa mzee Yese. Tunafahamu habari hii, sitarudia huko. Katika kuchagua nani wa kumtia mafuta, akachagua kwa akili zake. Mungu akakataa, akamkutanisha na Daudi, ambapo mwishoni walisema hatukai wala hatuli mpaka Daudi aletwe. Daudi akaletwa. Anasema hapa Samueli akachukua pembe yake mafuta, akamtia mafuta Daudi. Alipomweka mafuta tu, ishara iliyoonyesha kwamba Daudi sio yule, Daudi ni chombo kingine cha Bwana, roho akaja juu yake. Bwana asifiwe sana. Na hapa roho alikuja kwa nguvu. Sasa nikipata neema nitakushirikisha namna ambavyo roho alikuwa anakuja kwa nguvu, na wakati mwingine haji kwa nguvu hivi tunavyoona. Lakini angalia kwenye Luka sura ile ya 4 mstari wa 18. Luka 4 mstari wa 18. Biblia inasema Yesu anazungumza pale kwamba roho wa Bwana yuko juu yake. Amemtia mafuta. Tunakumbuka kuhubiri maskini habari njema, anazungumza kuwafungua waliofungwa, kuweka huru waliosetwa, anazungumza mambo mengi maeneo yale. Lakini nini kimetokea? Roho Mtakatifu amemtia mafuta, amemtua, amemtenga kwa kusudi la Mungu. Na wale mnaokumbuka Samueli, yeye hakuna mtu ambaye tunasoma kwamba tunakumbuka kwamba Samueli yeye naye akiwa chombo cha Bwana amewekwa wakfu. Yaani kwa maneno ya mama yake tu toka tumboni Samueli alianza kuwekwa wakfu. Alipozaliwa akaenda kukaa hekaluni. Na mnakumbuka vizuri Samueli alikuwa anakaa, sanduku la agano liko hapa hekaluni na yeye analala hapa. Kwa Samueli naye alikuwa amewekwa wakfu. Waliwekwa wakfu kutumika kwa ajili ya shauri la Bwana. Na angalia Yesu, maisha yake yalikuwa hayana mchanganyo kwa sababu alikuwa amewekwa wakfu. Angalia habari za Samueli, maisha yake. Angalia habari za Daudi, maisha yake. Hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu na walijijua wana wakfu. Wakina Sauli walikuwa wamewekwa wakfu. Walipokorofisha yale mafuta, ule upako, ule wakfu, walipokorofisha ni kama vile Mungu alimuondolea. Alipomuondolea huyu mtu alipata shida. Sisi watumishi, mimi nafahamu kuna vitu na vila, kuna vitu na vifaidi. Kuna maisha na enjoy kwa sababu ya wakfu. Kuna watu wananiombea, watake wasitake, kwa sababu ya wakfu.
Kuna mahali hata siombi, lakini navuka kwa sababu ya wakfu. Nikikorofisha, kuna vitu vinaondoka kwenye maisha yangu. Naweza nikawa nimepambana, lakini sivioni tena kwa sababu natembea chini ya wingu la wakfu. Yesu wakati fulani alisema, mimi mwenyewe najiweka wakfu. Unakumbuka hayo maneno kwenye Yohana 17. Unaweza kusimama na Mungu ukasema najiweka wakfu kukutumikia Mungu. Unaingia kwenye vita vikali kwenye ofisi, unaingia kwenye vita vikali vya kupambana na mizimu na nguvu zingine za giza. Vile vita namna ya kupona si rahisi. Kwa sababu wamejipanga, hawapendi kuondolewa utawala wao. Unajiweka wakfu. Sasa unapojiweka wakfu, jiangalie baada ya hapo, usijiweke wakfu tu kwa ajili ya maombi. Jua wewe umekuwa chombo cha Bwana, unatakiwa kuishi Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Unajua waombaji mara nyingi wanasema najiweka wakfu. Sawa. Tunataka tukufuatilie baada ya kujiweka wakfu unaendeleaje? Amen. Situishi hapo kwa sasa. Nayo mengi hapo. Roho Mtakatifu atusaidie. Yesu Kristo anasema ni kali ninayo mengi ya kuambia. Bado yako mengi hapa. Simama tumwambie Bwana jambo. Nikikwambia ni kuombe kukuweka wakfu. Tafakari kwanza. Alafu angalia njia zako. Alafu kusema najiweka wakfu, ujue unaendaje. Lakini kwa Kristo kutufia ni kuhakikishia kwamba tayari tuna wakfu. Kwa Mungu anatuhimiza kutembea vile Mungu anavyotaka. Hebu sema na mimi maneno haya: Bwana Yesu, najikabidhi mikononi mwako. Ninalitukuza jina lako. Asante Yesu kwa Roho Mtakatifu ambaye anathibitika, anathibitisha, anafuatilia maisha yangu. Yeye ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Asante Mungu uliye hai, uliyeniamsha na saa hii Bwana. Tembea juu ya maisha yangu. Tembea ndani ya maisha yangu. Jithibitishe Bwana kama moto. Vitu ambavyo vimesumbua maisha yangu, pita Roho Mtakatifu kama moto. Watu ambao niko nao wanasema wana wokovu, lakini wamesababisha shida kwenye kazi, nyumbani, thibitisha Roho Mtakatifu. Zile roho walizo nazo, pita kama moto, pita kama moto, pita kama moto. Roho Mtakatifu, jithibitishe kama moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu uliye hai, pale ambapo nimeshindwa kusimama kama wakfu kwa sababu ya kujichanganya, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee mfalme wangu, ee Mungu Mtakatifu, ninajiachilia kwako, penye uweza, penye nguvu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, viko vitu ambavyo vimesumbua maisha yangu, maeneo ya kazi, maeneo ya biashara. Pita Roho Mtakatifu, uliye moto, uliye moto, uliye moto. Endelea kumwomba Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Yeye ni kama moto. Mwambie apite, akutetee, akupiganie mahali ambapo kuna vitu vinainuka. Mwambie Mungu apite akithibitisha, athibitishe hivyo vita, athibitishe hivyo vinavyoinuka. Mwambie Mungu apite akutakasie, apite akusimamishe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pita kama moto kwenye kazi za watoto wako, kwenye biashara zao. Hila mbalimbali zimeingia, watu wameletwa ambao sio sawasawa, wamekaa kwenye nafasi zao, wamekaa kwenye viti vyao. Roho Mtakatifu, pita Bwana, pita thibitisha, pita kagua, pita thibitisha, pita kagua, pita thibitisha kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, wewe uliye moto usiozima, wewe ambaye unapima kazi ya kila mtu, tusaidie Roho Mtakatifu kazi yetu Bwana, tunapokutumikia, utakapopita ukiipima ile kazi Bwana, isimame isiyeyuke kwa jina la Yesu. Pale ambapo Roho Mtakatifu unaona maisha yetu ya huduma, maisha yetu ya imani, tumekaa katika udhaifu, katika uzembe, Bwana, tukafanya mambo ambayo sio ya kwako, Roho Mtakatifu tunaomba rehema, maana tunajua utapita, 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 utapita. Kazi yetu isiteketee, miaka tunayotoa kufanya kazi, miaka tunayotoa kufanya huduma, miaka tunayotoa kwa kwenye maofisi na mashirika, tufanye kwa faida, ili utakapopita isiteketee Bwana, ili utakapopita isiteketee Bwana, isiteketee Jehova, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, na wakabidhi watoto wako kwenye damu yako Roho Mtakatifu, kwenye uweza wako Mungu uliye hai, uonekane kwao. Uaminifu wako Mungu Roho Mtakatifu uonekane kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Mungu Roho Mtakatifu, tunajikabidhi kwako e Bwana. Wewe usiyeshindwa. Sante Mungu, sante Mfalme, sante Yesu Kristo, sante Baba wa milele, unayeshughulika na maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tazama sadaka ya watoto wako wanakuletea wewe e Bwana. Sadaka ya shukrani ya kuwapa asubuhi, lakini sadaka ambayo ndani yake wanaendelea kukutukuza kwamba ni wewe utendaye makuu. E Bwana, ninakusii ukutane na sadaka hii na mioyo hii, hata muda huu walioutoa kaacha mengine kwa ajili ya kuja kukuabudu na kwa ajili ya kufungua redio na pale walipo kutegea sikio hili, sikio lao Bwana kusikia mafundisho haya. Roho Mtakatifu tusaidie, ututunze, utupokee jinsi tulivyo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Karibu baba. Basi tuinamishe vichwa vyetu tupokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi unaweza kumshangilia Bwana. Karibu mtolee Bwana sadaka yako. Ukimbie kwenye kazi. Nenda na Roho Mtakatifu. Uwepo wa Bwana uko pamoja nasi. Amen. Amen. Mungu akubariki mtoto wa Mungu. Zawadi gani mbibu.